Daisy akaniambia, sasa kwa hiyo nguvu umesukuma hii maneno ya viwanda na biashara. Sasa aende usukume wizara zote. Hata wakuje nani na nani, mimi kazi nitaendelea kutuanga. Nitaendelea kujorosha Kenya. And if you don't like me, anza kuwadikia, I can bet one thing. Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara. Within 6 months, wataanza kwenda kwa rais kumwambia, hey, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile itatonga hii kazi, na vile nitaruka luka hii Kenya kila pahali, kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba, kama ulikuwa unasubuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sebuze saa hii mimi na coordinate wizara zote 22, si utajihalia. Mungu